hear you calling my name so loud. I am a son of Prophetess Esther Bukuku. Na kukaribisha Ijumaa hii katika usiku wa maombi. Ni usiku wa kuomba, usiku wa miujiza. Ninakukaribisha, tutakuwa na mama yetu katika programu hii ya kuomba na kutabiriwa. Usipange kukosa. Wale wapita wengi wanaumia. Sasa wacha sogeza viti afu nipite. Hautarudi kama ulivyokuja. Bwana anakurudisha na majibu. Ni wakati wa Yeriko kuvunjika. Lazima kurusha picha. Lazima ongee kwenye asali na masimu. Lazima ongee kwenye usheni wako. Lazima ongee kwenye nafasi yako. Ili ufanikiwe, lazima uwe kwanza maadui. Joshua 8:1. Njoo ukutane na Nabii Esther, tuwe maadui ili Jumapili tuwafagie. Nyakati wa pili 20:20. Amini Mungu usibitike, amini nabii ufanikiwe. Zikam. Shalom kanisa. Shalom. Kupitia madhabahu hii nimeona mengi sana. Kwa sababu kabla ya kufika hapa nilianzia shuhuda zangu sisi mkoa. Hizo zimepita. Sasa ni za sasa hivi. Hizo ni mbichi. Roho ya mama yangu na Nabii Esther inatembea na mimi kila siku. Na piga makofi kwa Mungu na Nabii Esther. Na shuhuda kuu tatu na ni very strong. Naomba kupitia mimi. Mtashangaa. Ziso. Matendo makuu Mungu ambayo ametutendea kupitia madhabahu hii ya PMIC. Niseme moja kabisa, kipindi mtoto anazaliwa tulimpata mama, tulipoteza kila kitu. Kwa hiyo asubuhi, mchana, jioni, nyanya chungu ama wengine wanaita kama ngogwe, ilikuwa ndio chai, ndio chakula cha mchana, ndio chakula cha usiku cha asili. Lakini tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi tumeingia hapa, mabadiliko yanaonekana hata kwa nje, si mpaka uambiwe. So apiga makofi mazuri jamani. Pokea mabadiliko hayo kwa jina la Yesu. Haleluya. Kingine, familia yetu nashukuru Mungu tunaendelea kupendana zaidi na Mungu anaendelea kutubariki kila siku. Wow, sasa hiyo ni safi sana. Pokea kupendana na mume wako Bwana. Haleluya kwa jina la Yesu. Kingine, wiki nyuma kabla ya wiki ya prophetic ile imeisha ya Prophet Edward pamoja na mama yetu, kuanzia siku ya Ijumaa ile wiki ya semina ya kwanza usiku, mama amekuwa akinitokea, niseme sasa sio ndoto, kwa sababu mara nyingi huwa naongea na mama usiku, sio kwamba nikiwa nimelala, niko tu macho. Sasa nikasema maono ama ni mama atanisaidia kwa hapo. Ana alikuwa pokea neema haraka bwana wewe. Napokea kwa jina la Yesu. Alikuwa akinitokea mara nyingi, naona tunapita mlango anaotokea hapa, mimi nimevaa suti nyeusi. Lakini sikuwa namwambia mke wangu, lakini nilikuwa naambia tu asubuhi, ah, nimeamka nimechoka, hatari. Lakini kitu ambacho nilikuwa tunakifanya, ile huduma ambayo mama anafanya, mimi nilikuwa niko nyuma yake pia, ananiambia mwanangu tabiri wiki kuanzia Ijumaa ile. Imepita Jumamosi mpaka siku nimetabiriwa hapa Jumatano usiku. Hiyo kitu ilikuwa najirudia. Lakini nikamwambia tena mke wangu, kuna siku shahidi yuko hapa, nikamwambia nimeota ile niliota. Nikamwambia nimekaa na wazungu sehemu fulani na tunaongelea habari ya fashion. Mama akaniambia, mwanangu, si umeona nilikwambia ukianza na mimi biashara kuna mali utafika. Na Alhamisi hiyo nimefika, nilikuwa mtu wa kwanza, na nilimwambia mke wangu, mimi naomba tu nikimbie faster, ukirudi kazini mimi nitakuachia niondoke. Nimekuja nimekaa kwenye kiti cha drums, kaingia kaniita. Alipoanza kutabiri vile vile nilishangaa, kwa sababu ilikuwa ni kiu yangu tangu Ijumaa ya wiki ya kwanza imeisha ya seminar. Ndio hicho kitu kinanirudia rudia. Cha pili ama cha tatu, mkononi nimeshika 3 tablets Samsung Galaxy. Wiki mbili za nyuma tumepata muujiza zimetoka USA. Zitestify. So here